من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، نندري تفسير سورة الحديد آياكم نبيلي نا آياكم نتاتو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. أياكم نبيكم نتاتنكم نن تتزامي تكبوزك فيك. أياكم نبيكم شيء أنزى جانا مثل ما يوم ترى الذين يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم. نمانا من النهاية كم بيوم بيوكم بيوم سيكو ترى وتكبرون المؤمنين والمؤمنات ومن ونوك يسعى نورهم بين أيديهم. نور ياو ينكوين نبيو إكم بلياو يسعى سبيدي كوبا كوليكو من دواو السعي ينونشكم بزيد كوليكو المشي يمشي ويسعى. أنا كنت كيلو كيلو كم يقول لكن أنا كزان أو زيد بيو زيد يسعى نورهم نور ياو متنقلية يكون بيلي بين أيديهم يعني بلياو وبأيمانهم نكوليان ماهو أو نكوليان كواهو. بشراكم اليوم فرعين اليوم جنات بيبو بستاني أبازو تجري من تحت لنها زي بتازو ميتو كتياكي أو تنياكي خالدين فيها وكأهم مليلي ذلك هو الفوز العظيم. هو كندوكو ديكو كفوزو ككبا ذلك هو الفوز العظيم ديكو كفوزو ككبا هكو. أتمسيما جانا يوم ترى المؤمنين أتنجرب كشريشة زي لساسا يوم سيكو أمبيوغاني سيكو أنغانيشانا آية 11 وذلك وله أجر كريم يوم ترى المؤمنين وتكون أجيرا مليبو مكبوة وكريم ومنزي مونغ سبحانه وتعالى سيكو أمبايو يوم ترى وتبون المؤمنين والمؤمنات وتبون وأمين ونأمين ونواك يوم ترى المؤمنين. هي رؤية kuona kwenyewe kutakuwa kwa kuona dhahiri shahiri mbele yao ya uhakika sa sio ya ndoto au ya imagination ruya ainia sio ya kimoyomoyo laisa kalbia ruya khasa yauma tara watapoona wakati tutakuwa katika mashhadi ya hakiki the actual scene ya uhakika khasa the real scene hamna kutakhayal kwa kuimagine abadan. هي رؤية يوم ترى وتبون نسكويو هي نتيجة نيني ماليبو مزورة تكيبات بعد تابو كبو يا دنياني يا ماشي دنياني وأمين ونومي كونواكي بموجة
Nakutaja wanaume na wanawake wahisi kwamba na wanawake sio mkono, labda inakuhusu nyinyi tu wanaume, kwa sababu umetaja mambo ya vita na mambo ya kutoa mali na nini juu. La, na wanawake wanashiriki, bali wanatakiwa washiriki nao pia. Watu wanapotoa pesa zao, dola zao na shilingi zao, na wanawake watoe dhahabu zao, na wanatoa eh? Kwa hivyo utaona kwamba na wao pia wanashiriki katika vita. Zamani vita wa Waislamu, wanawake walikuwa wakishiriki katika kuwasaidia wanaume, katika kuwahudumia wale wanaopata maafa, wanaopigwa, wanaumizwa. Na walikuwa wanafanya kazi, wakitembeza maji kuwapa wanywe. Kwa hivyo hapa utaona waumini wanaume na wanawake wametajwa kuwapa nguvu na wao. Kadhalika chini na haya wanafiki pia, yaume yakulu munafikuna walmunafikati, pamoja na wanaume kwa wanawake wanaume kwa kike pamoja. Yauma tara almuminina walmuminati yasa nuruhum, nuru yao inawatangulia mbele. Baina aidihim na biaimanihim, tumesema kwamba nuru itatangulia mbele, wawe wanaangazwa na kuongozwa na nuru ambayo iko mbele yao. Na tumesema kila mmoja atakuwa na nuru yake kwa mujibu wa amali zake. Kuna nuru yao itakuwa iko mbali kabisa, na mwendo wao kwa vipando vyao wanavyopanda au vipi, lakini kutakuwa spidi yao kubwa, na wao pia wanakazana, hawapo yani spidi ya kwenda ya kusota au ya kutambaa au ya kuchuchumia au ya kubebwa, la, hakuna. Ni spidi yao ambayo watakayokwenda, tofauti na hawa watakaokwenda wanafiki, wanaume kwa wanawake. Hao ndio watakuwa spidi yao taratibu, kama konokono pengine labda spidi yao ya kusota na kutambaa, au spidi ya kuchuchumia kama tulivyosema spidi ndogo sana. Kwa hivyo hawa bila wakati wanakwenda zao, hao utaona watangulia na nuru yao iko mbele. Yasa nuruhum baina aidihim wa biimanihim, wakasema baina aidihim, mbele yao. Hal, nuru gani hii? Nuru ambayo Mwenyezi Mungu anatunikia, na hii mwanzo wa sirat, safari inaanza, msafara ila aljanna, jannati alula, huko juu mbele ya safari ya starehe za milele. Safari inaanza hasa hivi, watu wanatangulia, waumini wanakwenda na vitabu vyao wamebeba wenyewe kulia. Yasa baina aidihim, huku wanakwenda na mbele yao kuna nur. Nuru ni yasa baina aidihim wa biaimanihim, ikiwa nuru pia yasa baina aidihim na biaimanihim, kuliani kwao. Lakini wa biaimanihim wakasema ni vitabu vyao wanavyobeba, sio wamepewa kuliani. Kwa hivyo na mkononi wanaondoka na vitabu vyao, hivyo vitabu vyenyewe ni nuru pia. Kwa hivyo na kama anavyosema marhamu Yasin Rushdie kwamba umetajwa hii kama kwamba nuru, unaona upande wa kushoto na kulia, ukiuka kushoto utakuwa ni kuna kiza bwana. Nuru inapiga koti, lakini hii kuonesha kwamba nini, huku mbele yao ni nuru kwa ajili ya kuonesha njia wapate kwenda haraka kufika peponi, huku kuliani kwao kwa sababu kitabu chao kilichojaa nuru na hidaya, ambacho na khairat zote zinazofanya mpaka kinatoa nuru mpaka mwangaza, wallahu alam. Hivi ndivyo riwaya zinavyokuja katika aqwali mufassirin. Kwa hivyo akasema wabia imanihim, na kuliani mwao. Hata kataja wabia imanihim imewachwa kimya. Hal, hiyo nuru ya mbele ndio pamoja wabia imanihim na pia huko, kwa sababu ingelikuwa hapa baina aidihim wa imanihim tupu, basi ingelikuwa clear kwamba ni nuru tupu mbele kuna huko. Lakini wabia imanihim kitu gani wamebeba? Kwa hivyo kitabu cha, unaona, wengine wakasema bi imani bimana an imanihim, na kwa hivyo itakuwa nini, ni vitabu vyao ambavyo vinatoa nuru pia. Sahibu, hii nuru gani waliosema kwamba Mwenyezi Mungu anawapa, anawatunikia nuru? Sahibu, na wanafiki watapewa, na wanafiki watapewa, tutaelezea baadaye. Tutizame kwanza waumini na nuru yao imewatangulia mbele, na wanatoka kwenye kwenye mstari sasa hivi, wanaelekea kwenye sirat kuelekea peponi. Wakati hapa nuru inaonesha na wao wanakuwa wepesi, na kila mmoja na spidi yake kwa mujibu wa amali zake. Kuna wanakwenda kama rocket, na kuna wanakwenda kama matreni au basi au gari. Kuna wanakwenda spidi kubwa kabisa, wanakwenda mbio, lakini hakuna mmoja katika wanafiki atakaweza kwenda spidi yao. Na kila wakienda wakivuta masafa na wale wanaondoka nuru yao, na wao kiza kinaanza kidogo kidogo kunyuma, kila tabaudul masafa
na hawa wanako katika tabu, katika hatari, katika giza. Labda wale waliokuwa nyuma kabisa wale wenye nuru kubwa yake kama chini ya basi haufiki zaidi ya kwenye vidole vyao. Tunasema amali ndogo hizo, ashabul maasi ambao wenye kusamehewa lakini amali zao ndogo katika ibadat, katika nini, khairat. Hawa wanasema na wengine watakuwa nuru yao basi iko haizidi chini ya miguu yao kama kwenye kidole chao, na huku inazimika ikiwaka, inapowaka wanakwenda, ikizimika wanakwenda kidogo kidogo, wasije wakajigonga. Kwa hivyo hapa, kwa mujibu amali zao wanachomoka, hao wanapenda zao. Sasa hebu niambie, hao wanafiki na wanaume kwa wanawake watoka katika hali gani? Tuko hali gani? Aya 13 tutaelezea hali gani, lakini hapa tukaendelea katika aya hii, yas'a nurum baina imanihim wa baina aidihim wa bi aimanihim bushirakum. Bushirakum liyawm, wanabashiriwa hapa leo, na kama walivyosema bushirakum, wanasema furahini. Kwa wazungu waliotafsiri hapa katika tafsiri zao mbalimbali wamesema glad tidings, glad tidings for you, bushirakum liyawm jannat, bustani mbalimbali. Bushirakum liyawm tadkhuluna jannat, furahini leo pepo. Si mshafahamia kwamba leo mtaingia peponi, au sio? Furahini pepo, tafsiri mwenyewe alibakia, mtaipata, mtaingia, mtastarehe ndani ya pepo, au sio? Yote inakuja maana nini? Inatosha, bali jannat bila kutaja neno moja, tadkhuluna janna, jannat mtaingia, au dukhulu jannat, dukhulu jannat, inakuwa kama kuingia tu, lakini jannat tupo. Hebu fikiri, furahini bushirakum jannat, pepo. Sasa kila kinachokuja pamoja hapo cha kuchambua zaidi, nini vipo? Furahini pepo, mtaingia, mtastarehe, mtaipata, mtatunikiwa, au sio? Hayati maana zinaweza kuja katika hapa baina nini, bushirakum liyawm, aliyawm ipi? Hii yawma utaona yatara almu'minina almu'minati yasa nuru. Siku gani? Siku hiyo ambayo tukupea ajrun karim, walahu ajrun karim siku hiyo. Ndo siku hiyo yotona yawma yaqulu munafiquna munafiqati aya ifuatayo. Hiyo hiyo siku hiyo yawma, sawa. Kwa hivyo wanaambia glad tidings, glad tidings, good news wamesema, kuhusu tafsiri ya hii nini ya aya ya bushra, tabshir, tubashir, tubashir bimaana nini, kumbashiria mtu, tunatumia kwa Kiswahili, sio maanake kumpa habari njema. Na Mtume sala salam kaja kwa mambo mawili haya muhimu, nipe nasema inna arsalnaka shahidan, kwanza utashuhudia wewe kwa shahidi kwa umma wako, wa mubashiran, na utawabashiria nini wale watakaofanya mema kwamba watapata pepo sari, wanadhira, na kuwapa indhar, na kuwaonya, na utawapa onyo kwa wale wanaofanya maovu, moto mkali unawasubiri. Kwa hivyo bashiran wa nadhira, mambo mawili haya, na wakati mwingine wakati mwingine kwa kejeli zao na ujanja wao na khadaa zao hutumika hii kwa istiara yake, fabashirhum basi biadhabin alim, wabashirie nini, adhabu kali na subiri. Naam, wain yastaghithu, wanapoomba msaada yughathu, naam, wanasaidiwa. Kwani bimain kalmuhli yashwi lwujuh, watasaidiwa ndio, lakini kama maji, kwa maji ambayo ya moto kabisa inaunguza unguza nyuso zao, na ndio msaada au ndio kuzidishwa adhabu. Kwa hivyo unatumika lugha kama bushirakum. Sasa hivi ile aliokuja mtume wenu akawa nakufundisheni na kukupeni ahadi, basi ahadi unatekelezewa leo. Bushirakum liyawm jannat, bushirakum liyawm jannat, jannat, jannat tajri, bushirakum liyawm jannatun tajri, tajri min tahtiha al-anhar. Vipi? Huku kuna miti, huku kuna makasri, huku kuna nini, halafu inapita chini vipi? Si itakuwa hatari kwa majumba haya kasri? Na usiulize vipi, utaona huko huko ndio utajua, kumbe ndio hivi, hapo ndio tupojua.
Hapa mekumbuka alipoingia Bilkis katika behewa ile, anatembea pamoja na Suleiman alayhi salam, akaanza kuinua nguo yake, sio eh? Kwa nini? Anaona urefu metameta na kung'ara, mtu anaona kitu kwa mara ya mwanzo anastaajabu na hajui kitu gani, anaona kuna maji hapa, kwa hivyo lazima nipandishe nguo nisiroe. Lakini mbwe nini hii? Nini kioo kawarir, nini hiyo mumaradun eh? Tai kama tai zenye kuonesha hamna kitu, maji yako chini pita tu. Kwa hivyo hapa kadhalika peponi, maji yanapita vipi chini? Min tahtiha al-anhar. Halafu anhar si moja, mto moja, anhar nyingi. Anhar kuna mito ya nini, ya maji ghairu asin, yasiharibika kabisa, na mito mingine ya nini, labanin, maziwa. Nafikiri maziwa haya eh, maziwa yakashacha yakaharibika eh, lam yataghayyar ta'mu, ta'mu yake ile ile, hachi katika friji wala katika friza wala katika nini eh, lam yataghayyar ta'muhu, haibadiliki. Mito jamani, mwa kusikia bahala kuna mto wa maziwa eh, maziwa yako kama kama kwa ng'ombe moja moja, yatatoka api mto mzima? Uko peponi mito. Hii miliki ya Mwenyezi Mungu kubwa sana. Ndio wewe ukikaa ukifikiria aya hii katika surati hii, katika surati ya Muhammad hii, aya hii imetajwa mathalul jannati allati wa'ada al-muttaqun fiha, ndio imetajwa mito aina nne, aina nne ya vinywaji hivi, na kila moja mito, anharu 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 eh, mito, maziwa katika mito eh, kwa mito sasa, sio mto mmoja, mito chungu zima, na kila moja na mto wa maziwa. Hebu niambie mito hii mingapi? Mabilion kwa matrilion kwa makwadrilion kwa ngapi? Allahu akbar, Allahu alam, peke yake ndiye mwenye kujua. Wanhar min labani lam yataghayyar ta'amuhu, hayaharibiki kabisa eh, jua joto baridi hayaharibiki. Hakuna friji, hakuna friza, hakuna popote njia ya kupreserve, hamna njia way of preservation eh. Maana kuna njia chungu zima za kupreserve kitu, ukiwa na friji kutia chumvi, sijui kukausha kunini, au sio? La, huko maziwa yanabakia vile vile fresh, always fresh. Na Mwenyezi Mungu katupigia mfano subhanallah, tazama uwezo Mwenyezi Mungu, kun fayakun. Yule mtu aliyokwenda akapita mtu mwema huyo, akasema vipi Mwenyezi Mungu ataihuisha ardhi, imekufa kama hivi dead kabisa, khawiyatun ala rushya, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala rushya qala anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha. Vipi kaifa ana bimaana kaifa, vipi atahuisha ardhi baada ya kufa kwake? Mwenyezi Mungu kaambia kaifa, tuona sasa hivi pap faamata Allah miata am, miaka miaka mia akamficha, miata am am ya raha starehe, sio sana sinin sana, miata sana tangu akikuwa anapata tabu katika usingizi wake, anaugua kila miata am, thumma baatha, kisha kamfufua. Kala kam labista, au umelala muda gani? Kwa hiyo labista yawman au baadhi yawm nasia akafia laha bal labista miata am eh, miaka mia eh, nikafikiri siku au sehemu tu ya siku, baadhi yawm, part of the day, masaa manane kumi kumi na mbili manane nuka najua na fresh vile vile kama milala sasa hivi, miaka mia, miaka mia eh, naam utafasadiki, piga jicho fandhu ila taamika wa sharabika kama yakun lam yatasanna, bas fandhu ila taamika wa sharabika lam yatasanna eh, hapa nini lam yataghayyar ta'amu, haibadiliki chakula chako, maji yako eh, ta'amika wa sharabika, chakula chako na vinywaji vyako eh, lam yataghayyar vile vile, kama hujatia hujatia katika friji wala kukausha chochote. Sasa hivi hayuko pande uso, wanzu ila himarika, ala mafupa matupu eh, kweli. Sasa kasajiki yeye alosema, jasema uongo kweli, kalala kaamka, hebu na mtu alala miaka 100 illa kun fayakun bi amri minhu au sio min Allah. Lakini sasa ukitazama utaona kwamba hivi vitu ambavyo viko peponi, jannati tajri min tahti al-anhar, iko kataja al-anhar, lazima utaje vitu vyote vine vilivyotajwa, maji eh, ghairu asin, zulal, azb, furat, matamu kabisa, yani yika yanashuka tu, sa'ighun sharabuhu, yanateremka wanaburudisha koo wakati maji yanapoteremka kooni eh, subhanallah. Halafu tena labanu lam yataghayyar ta'amuhu, chakula maji yake taamu yake ajaribi kabisa. Wa khamr, ya salam, ikiwa khamri ya kuwaumiza vichwa na kuumiza maini na kuumiza nini, kupoteza akili
لا هو خمر لذة للشاربين، بس خمر سبيشل متواك بس وانيو وانيو لذة للشاربين. على فكرنا يا لوك عجب زي كل بيوت لهاي ونيني وعسل، انتو عسل والله وكيكوسان عسل يا دنيا نزيمة سيدي. وكان كان كان مفانو يا لكي تانو او مليون موجة ميتا كيوبيك ميتا وكبوا هاكي ما تانكي مانجا بسيدي ودنيا نزيمة كوسان عسل يوتي بعد ينجينا نتيا سكاري وكي بيكا وفنيا عدو وكي تاسالي leo utapata nini? Unaweza kufika kama mto kidimbwi hii anahar sio mto mmoja, mito kwa mito. Hii asali vipi? Asali ya nyuki, asali ya nini? Asali ya Mwenyezi Mungu aliyumba tena. Basi asali musaffa iliyosafishwa, purified honey, safi kabisa. Hii ndizo nini, aina ya nini, vitu vilikuwepo jannati, tajri min tahtiha al-anhar, inapita mito chini yake, khalidina fiha, watakaa milele. Khalidina fiha, khalidina fiha. Tayeb, kwa nini unataja kila mara khalidina? Niulize, au sio? Kwa nini khalidina? Shekasa wakae milele, maanake ingelikuwa hakuna khalidina, mimi naangaika hapa duniani nipoteze wakati wangu miaka 60-70 naishi hapa, pengine huko nikakae mwaka tu miaka miwili. Bwana, msijaone ajabu haya maisha hapa. Naam, tumieni nguvu zenu, wakati wenu, mali zenu, imani zenu, nyoyo zenu, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya khalidina fiha, kwa ajili ya milele. Ah, milele, hakuna kufa, hakuna naam, hakuna kuumwa, hakuna kuugua, hakuna kwenda choni, hakuna naam, starehe tupu, starehe tupu, naam. Basi inafaa mtu kuifanyia kazi kweli kwa ajili ya akhera, au sio? Hapa ndo maana khalidina fiha. Labda tuipate maana, kwa nini Mwenyezi Mungu anahitaji kila mara khalidina fiha, khalidina fiha, wakae humo milele. Dhalika huwa alfawzul adhim, dhalika huwa alfawzul adhim, huko ndiko kufuzu kukubwa. Alfawzul adhim, naam, dhalika huwa alfawzul adhim. Wanasema alfawzul adhim kule ndo kufuzu kwenyewe sasa. Na tukasema jana, wa man zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz, anayezuiliwa asiingie motoni tu akaingia peponi, basi huyo kafuzu. Hadha huwa alfawz, alfawzu adhim. Na alfawzu adhim kama alivyosema, alfawzi ni kupata kitu kile katika umniyati yako, hamu yako kipate, ambition yako kwamba mimi kipate hiki kitu, na alafu kaja ukakipata, huko ndo kufuzu kwenyewe. Kitu unachokitaka kwa hamu ukakipata, kitu unachokihangaikia ukakipata. Na kwa hivyo hapa alfawzu adhim ndo kufuzu kukubwa. Kitu gani mtu anataka? Maisha ya duniani ndio kweli maisha ya mwisho haya? Binadamu anataka kupanda na kupanda na kupanda na kuendelea, inafika hadi kupanda kwenyewe mwisho anakuja kuumwa kila aina magonjwa, anafikisha kuondoka duniani. Ndio lengo kweli ya kuletwa duniani? Haiwezi kuwa, sio hikma ya Mwenyezi Mungu hiyo. Hikma yake Mwenyezi Mungu kukuleteni duniani, akakupeni mtihani, ikisha baada yake akwambieni, mkifanya uzuri na kuwekeni zawadi yenu nzuri huko, mwekae peponi milele, na mkifanya kinyume na ninavyotaka mimi, basi msubiri adhabu kali, na kusubiri tena adhabu ya milele. Hiyo itakuwa lengo. Yaani mtu kenda kenda kapanda kapanda mpaka kafika mfalme, mfalme wa dunia nzima kamiliki. Ndio kafika hapo. Hajafika popote bado. Katika ufalme wake una upungufu chungu zima. Mengi watu wanamfanyia khada wale hajui. Asi wanamfanyia vituko, wanafanya wale mwenye hajui. Sasa ufalme wake una gani? Lakini tazama baada ya hapo, yaani popote ukifikia top, wewe ukifika kwenye ufalme ndio basi ungoje kufa. Sio? Lakini upe, starehe hasa wewe binadamu umeumbwa kwa ajili, sio ukishakufa ndio umekwisha mambo. Kuna starehe za milele za kusubiri. Wanasema ukifika top, hakuna top zaidi kuliko kuanguke tu tena, au sio? Ya ufe, ya upinduliwe, au sio? Tarakabu zawala inkhila tam. Tegemea afu wote kushuka au kupotea, kutoweka. Ukiambiwa ushatimia, ushafika top, sasa ibakia nini? Lazima ushuke, hakuna zaidi ya top.
lakini peponi zaidi ya chopu ni peponi. Kwa hivyo hapa ndo tunasema sisi kwamba pale ikiwa binadamu anajua kwamba lengo la kufanya ibada ni kwa ajili ya starehe za milele, kwa hivyo ni haki mtu kufanyia kuihangaikia hii starehe ya milele, tena apanie hasa kwa amali njema na kwa kila anachokiweza kwa nguvu zake na wakati wake wote. Kwa hivyo hapa baadaye tunakuja katika dhalika huwa alfawzu alazim, wadhalika huwa alfawzu alazim, huku ndiko kufuzu alfawzu alazim, kupata kile alhasul ma tatlub, kupata kile unachokitaka, antatahaqqaq kullu umniyatak, ikatokezea where your dreams come true, anasema ndoto zako zote zikawa hakika. Hakuna fawz baadahu kama fawz biljanna walkhulud fiha, hakuna fawz a'zam min hadha, kuna fawz iliko a'zam kuliko kupata pepo na kustawi kukaa milele? Hakuna. Ndio kwa maana ikawa ndo adhim al-azim min azamatillah, amekupeni fawz adhim. Naam, fawz adhim. Yawma yaqulu almunafiquna walmunafiqat, يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم. يوم هي يوم سيكو هي وكم بيوني نوالي وشاكو إلا وكفوت مسافة ونفوت مسافة مبكى ونشركي أكو كيزاني وكيزاما كشورت كيزاني وكيزاما كولية كيزاني مبليا وكيزا jamaa amepiga hatua spidi kubwa, wao wanakwenda kukusota sota kidogo kidogo. Ah, nafe swali mkhadamu Mwenyezi Mungu, tena nasemekana nao walipewa nuru, lakini nuru yao ya khada, wao walifanya nini Mwenyezi Mungu? Waqad yu'ta almunafiquna, kama nasema baadhi mufassirin, wako wenda wakapewa nuru nao pia, liannahum nini, kwa kile zaamu iman, wamejitia kama kwamba wanaamini, kumbe wameficha kufuru ndani ya nyoyo zao. Hiyo imani zenu hana huu na hii nuru yenu, lakini nuru ya kudanganya tu, wakiondoka tu ushazimwa. Kama nakumbuka aya nini, aya mathaluhum kamathali ladhi istawqada nara, mfano wake mfano wale waliowasha moto, falamma adhaat ma hawlahu, iliopowaka wakaona mwangaza mote sehemu yao ile surrounding them, falamma adhaat ma hawlahu ذهب الله بنورهم لذنب وكمان دوشية نهاو فيها ذهب الله بنورهم بعد كمونا منقذة كونا راح كونا منقذة مزود رفات أوميني كم بك في كمبيري كم بها وانا أكيم بيها وانا أكيم بيها وانا أكيم ذهب الله بنورهم نهاو فيها ومبيوا منقذة كما لو خداع إسلام ولو خداع من يزموك وهو خديع من يزموك فيانا خداع هيدو خداع يكي تكويني نور كم بنورين يمنا تشوت كم بمتش بوك ribika subhanallah. Kwa hivyo falamma dhahaba Allah binuri wa tarakahum fi dhulumat, akaacha katika giza la yusiruna auni. Kwa hivyo wamesema na wanafiki pia wanapewa nuru, lakini nuru ya wanafiki Mwenyezi Mungu humo wao walijitia, sio kwamba wameamini, sio wakhada Allah wa huwa khadihum, na Mwenyezi Mungu pia atawakhadai. Kwa hivyo wanasema almunafiquna yukhadi'una Allah wa khadi'um, yukhadi'una Allah alladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum, wanajihada nafsi zao kwa sababu siku wa siku. Kwa hivyo wanasema faqad yu'ta an-nur, na hapo unaweza kuwa unapewa, lakini mukhada'atan, kwa jia khada kama ulikuwa khada hii rai baadhi mufassirin wanasema la hajapewa nuru, au yukhayyal lahum kama kwamba wana nuru, lakini nuru ya waumini maneno hayo hapo hivi ipo na hivyo. Kwa hivyo waumini wanakwenda nuru yao mbele yao na kuliani kwao, na wale wengine wanafuata nyuma, yasiru mnafikuna aidan muslihina, wanajaribu kwenda mbio, lakini mbio zao haziwafiki kabisa wale zao. Kwa hivyo wanakwenda zao pande gani? Kuelekea peponi. Lakini katika spidi ya kwenda wanafiki inakuwa kila mara tatabaadu masafa bainahum, tatabaad kila mara masafa yanazidi kuwa makubwa baina ya waumini walipofika na hawa wanapokwenda. Kwa hivyo hii yauma siku hii yaqulu almunafiquna, bado wanaona, bado hawajapigwa pazia hapo. Kwanza wanaona hapa yaqulu,
يوم يقولوا kwa sababu baadaye inakuja yanaduna ma yanofuatia patakuwa pashapiga ukuta hapo hapo tabia hamna haoni utasema nini baki wapige kelele basi yanaduna kwa hivyo hapa yakuluna haya maneno kila moja hii choice of words choice min Allah uchaguzi wa maneno wapi kutumia neno hili wapi kutumia neno haya maneno Allah kila neno katika Qurani kila neno linasema kwamba mimi kalamullah subhanallah kwa hivyo yaumu yaqulu almunafiquna والمنافقات المؤمنون والمؤمنات هنا هم المنافقون والمنافقات وقت بموجة وامرأته حمالة الحطب هنا مكيبها أبو لهب هنا تكيبها كوني زموتوني سبحان الله في جريها حبل من مسجد كيف منافق واقوى كيكي مؤمنات واقوى وينكي واناك يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا وانا أنبيا ولي والوامني وانا أنبيا انظرونا قولي ينيو نيني انظرونا نقتبس من نوركم هيدو قولي ونسيما انظرونا نقتبس من نوركم نا كلمة نظر انظر بمعنى معنى بلي معنى كوانزا النظرة كونا كونا ينظر جزاما وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة جزامكم جزام ولاكي نا نظرة بيلي كسبيلي انتظار ينتظر نظرة فنظرة إلى ميسرة كسبيلي مبكت وفتا فرصة ما بيكا متأثر أكوزا كبتا كده كبسا تقولي بمستعملية ولو جبلك بستعملية ونو كبسا فأبو ذاو نيكي سانا ويبو نظرة بمعنى نيني سبيلي سالة إكوا معنى تسمي انظرونا تسبيليني إكوا معنى انظرونا انتظرونا نقتبس من نوركم تفاتي فايدة لو تتجمي نورين تفاتي سيسات نكيت فضا بانو بكاو انظرونا تصبرين ايكو معنى تصبري كرزو معنى بيدي بي انظرونا نقتبس من نوركم نقتبس هي معنى اقتباس نلتمس من نوركم نستضيع من نوركم تفاتي نيكو تمية نفاتي مانغازة كونورين نقتبس نقبس بمعنى نيني جيكا لموتو وهل أتاك حديث موسى كتك إذ رأى نارا ألقونا موتو كسة موسى مكباتا جي ألقونا موتو إذا نار فقال لأهل مكثو كان بيها تواك سبرين قال لأهل مكثو إني آنست نارا نميونا موتو كل جو كتك بوندي لعلي أتيكم منا بقبس كتك سوينجيني قصص مدينك أو جذوة فيها جيكا لموتو Kwa hivyo unaweza kutumia nini? Naktabis bimaana nini? Tupate leo kijinga cha moto tukisaidie cha kwenda nacho. Au bimaana nini? Aktibasi bimaana nini? Kwamba kupata kustafidi na moto ule au mwangaza ule kutokana na moto. Ajinga lile. Naktabis leo tupate faida kuona mwangaza ule tupate kwenda. Mefahamika maana naktabis. Ukitizama ukichukua ile maana hasa. Unzuruna subirini naktabis min nurikum. Subirini. Kwa namna kwenda mbio sasa hivi nyie kila mkienda mbali sisi hatuna nuru kwa hivyo tuko katika giza tusubirini bwana ya tumekaa pamoja jirani sio nini lakini unafi na unafi kwa sababu unaona sababisha hana nuru sasa au nuru wao ndio pewa mshazimika ikiwa kweli umepewa lakini hawa lazima bazunguruna ikiwa tusubirini alafu tukifika karibu na nyinyi ule mwangaza na sisi tufaidike tuone njia twende baada ya kujigonga gonga mara tukaanguka katika sirat kwenye moto mdhuruna naktabis min nurikum Hiyo ikiwa mdhuruna tusubirini. Ili nini mwangaza yenu tupate faida. Tukiwa karibu karibu. Naweza kutumia mwangaza asi. Lakini mbali tutapata. Ikiwa mdhuruna tutizameni bwana. Hebu geukeni huku tutizame. Ala. Kwa nini? Kwa sababu nyuso zao zinatoa nuru. Ndio hapo akasema. Hal huwa mwangaza nuruhum yasma. Yasa baina aidihim. Hal nuru hiyo Allah khalaka lahum. Amewambia. Au nuru yenyewe unaotoka katika uso ujuhun. Yaumadhin musfira. ضاحكة مستبشة نيروز نبشاسة زينا مانغازة يتلألة وجوه تتلألة زينا نارة زينا ميتا ميتا وجوه يوم تبيض وجوه وتسود وجوه سيكو ستكوى نيوسو زيتكوى نيوبة كميسا نجيز ستسويجيكا كوسي كويبو إكيو نورو نيوسو زاو زنتو نورو أو مانغازة نيوسو نمنا ونبونغارة واتوشا كيجيوكا واتفتا كتوميا نورو يوسوهاو نيوسو زاو wakaweza kunjia wakaona mwangaza wakapata wakaweza kutumia kwa hivyo ikiwa tutazameni geukeni tutizame tusaidieni msitutupe hivi bwana si vizuri hivyo ana si vizuri hivyo sasa kigeuka nyuso zao itakuwa ndo mwangaza
kwa vile namna nyuso zinapometameta kutoa mwangaza, au ikiwa dharura tusubirini, alafu tukifika hapo tutusaidie. Kwa hivyo ikiwa hivi, ikiwa hivi, watu wamefasiri kwa jihatin, kwa njia zote mbili, sawa. Dharura naktabis min nurikum qila rji'u waraakum qila rji'u waraakum, patasemwa irji'u, rudini waraakum, nyuma irji'u waraakum. Hal waraakum nini nakusudiwa? Na qila patasemwa, nani alisema? Hal almuminuna alosema kuambia tusubiri, tugeuke, hebu rudini huko nyuma, katafuteni nuru kwanza. Tumetoka huko, tumepata huko sisi, nendeni katafuteni zenu huko. Yaani nendeni huko kwenye pale tulipoanza safari yetu, tulipokuwa tunapewa nuru, nendeni kule katafuteni. Ikiwa ni hivyo, huko huko. Ikiwa wengine akasema rejea waraakum, rudini nyuma katika maisha ya duniani mkafanye kheri, si mkwenda kinyume, rudini nyuma mkafanye kheri duniani ili kupatieni nuru muweze kwenda vizuri. Ikiwa hivi, kwa hivi mufasirini wametembea katika kueleza hivyo, sawa. Na ikiwa atarudi huko duniani, hayata hayata, hakuna kurudi. Kwa hivyo kama kwa hada, kama kwa hada, na rudini basi, nendeni huko duniani. Kwa hivyo hakuna kurudi, basi sasa nataka ni sisi nuru yetu, no, hatukupini, tumekatazwa, hulima alena. Wa ala al-arafi rijal, hijab, hijab. Itakuja baadaye kueleza kwamba nini hapo patupopigwa ukuta. Irji'u waraakum faltamisu, faltamisu, katafuteni qabas, iltimas, katafuteni nuru. Katasimama hapa inshallah, bihadha naktafi, wallahu alam. Inshallah kesho tutaendelea kipande kilichobakia. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.